Watu wengi wanataka kujifunza Kiebrania cha kibiblia, lakini wanaona ni vigumu sana au wanaogopa na wanakata tamaa kabla ya kufika mbali. Na wanafunzi wachache tu wanaofanya maendeleo wanajitahidi baadaye kuhifadhi na kutumia kile walichojifunza. Hapa kuna shida. Watu wengi ulimwenguni hawakuundwa kujifunza lugha kwa kutumia kitabu cha maandishi na kukariri sheria nyingi. Badala yake, tunajifunza lugha bora kwa kuizoea, kuipitia, kuisikia na kuizungumza. Watu wachache sana watafanikiwa kupitia kozi ya sarufi ya jadi, lakini kila mtu ana uwezo wa kuzaliwa aliopewa na Mungu wa kujifunza lugha kwa njia ya asili tuliyojifunza kuzungumza lugha yetu mama tukiwa watoto. Ikiwa unakumbuka, wazazi wako hawakuanza kwa kukufundisha alfabeti na sarufi wakati ulikuwa mtoto. Waliongea na wewe tu. Ulisikiliza, ulianza kuelewa na kisha ukaongea kidogo kidogo. Halafu ulikuwa tayari kwa alfabeti. Aleph na Beth inakusaidia kupata mtindo huu wa kujifunza ambao ni wa asili na unakuzamisha katika lugha na polepole kujenga ufahamu wako unapoangalia video. Njia hii ya asili ya kujifunza lugha inafurahisha zaidi na inafaa zaidi kwa muda mrefu kwa sababu sauti za Kiebrania cha Biblia na sarufi yake huingia kwenye kumbukumbu yako ya muda mrefu kupitia kuirudia na kuitumia. Baada ya kujifunza msamiati na sarufi bila kufikiri kupitia video zetu, utaonyeshwa kidogo kidogo alfabeti ya Kiebrania na mwishowe utajifunza jinsi ya kusoma lugha ya Kiebrania na vile vile kuielewa na kuizungumza. Tunaunda kozi hii ya video ya bure ili kuwasaidia watafsiri wa Biblia na kanisa ulimwenguni kote kujifunza Kiebrania cha Biblia na kukuza ufahamu wao wa maandiko matakatifu. Hutasikia Kiingereza au lugha nyingine yoyote isipokuwa Kiebrania kwenye video zetu za bure. Kwa hiyo, wanafunzi wa asili yoyote ya lugha wanaweza kuzielewa kwa kujifunza. Lengo letu ni kukusaidia ujifunze Kiebrania kama ungejifunza lugha zinazotumika sasa, badala ya kukariri sheria nyingi za kisarufi na msamiati. Unaweza kujifunza hatua kwa hatua kwa kutazama video zetu au unaweza kuchanganya video zetu na kozi ya sarufi inayofundishwa kwa muundo wa kizamani ili kuboresha elimu yako na ufahamu wako. Usishangae ukiwa unachanganyikiwa mwanzoni. Hiyo ni kawaida. Labda utajiona kama mtoto mdogo tena kwa sababu unajaribu kuhisi tu kinachoendelea. Inawezekana itawafanya watu wazima wengi kukosa amani, lakini ni kawaida katika kujifunza. Ufurahie tu mfumo huo. Ukivumilia na kutazama video tena na tena, baadaye utaanza kuingiza lugha hiyo kwa njia inayofaa. Sauti zake na mitindo yake itaanza kuwa ndani yako. Tuseme tena, usikate tamaa ikiwa unajisikia kama umepotea mwanzoni. Kadri unavyoendelea, ndivyo unavyoanza kuona umuhimu wa kujifunza lugha yenyewe badala ya kujifunza juu ya lugha hiyo tu. Tunapendekeza kuzungumza maneno na misemo kwa sababu kufanya hivyo itakusaidia kuingiza lugha na kujiamini zaidi. Pia usikose video za Chemsha Bongo kila baada ya masomo kadhaa ambayo hukupa fursa ya kufanya mazoezi kwa sauti na kuangalia maendeleo yako. Unaweza kushangazwa na kiasi ambacho umejifunza baada ya video chache tu. Ikiwa huwezi kukumbuka msamiati wote, usijali. Jambo muhimu zaidi ni kwamba unatambua na unaelewa neno unapolisikia. Hakikisha unatazama masomo kwa mpangilio uliopo kwa sababu kila somo jipya ni mwendelezo wa somo liliopita kwa sababu tunadhani kuwa tayari unajua msamiati na sarufi ya video zilizotangulia. Basi, tunakualika ujiunge nasi katika safari hii ya kujifunza lugha ya Biblia ya Kiebrania. Hakikisha unajisajili katika chaneli yetu ya YouTube ili usikose masomo mapya. Pia, tunaomba utusaidie kuwashirikisha mafunzo haya ya bure na marafiki zako kutoka nchi nyingine na lugha nyingine wanaopenda kujifunza Kiebrania. Shalom.